Okay, when you tell, you have to tell us, is those people litokea? Hata alitupata. Walitokea saidi yenye Kimani ametokea. Aki. Na kweli? Hmm. Na wao walishangaza. Kwa rangi. Yaani kitambo yesha taka moja. Ndio gari imekuja bwana. Sijui alitaimia namna gani. Huyo akapita ndio. Hata alijifanya tu anatembea. Hmm. Kumbe alikuwa ameshukishiwa huko juu. Within no minute. Na alikuwa anaangalia hiyo gari kai imefika. Alisimama wapi kwa maua? Hapa hapa. Cheki. Na kwani huo huko jua litokezea wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Eh, huyo mwingine naye alikuwa amejificha wapi? Ndio hiyo pikipiki inazunguka hapo nyuma hiyo. Eh, na hiyo mlango ilikuwa imefungwa. Si ni zile zile gari za size ya nini? Leo nafunga nafunga na. Eh. Si hata na ile lo. Na hapo sisi. Si pikipiki imetaramka na imekuja tena hiyo. Eh, aligonga na. Ndio ndio mzuri na kasimama hapo. Haiko pasuka. Ndio tunasema ni mazingo ogo. Cheki bila alienda na gari. Hii ni chungu hapo. Pikipiki ndio ndio. Ikabasta. Ndio wengine hapo. Hata hii ndio zii kuona hii hata kidogo. Yule nyingine sasa hiyo. Sasa walikuwa na pikipiki mbili. Eh. Lakini uso. Sasa ya nyuma hii ndio zii kujua hii kutokezea wapi. Eh.